Nataka ni watambue viongozi wa kanisa hili, sio kwa kukuja hapa mbele kuzungumza, lakini rais pamoja na skofu wetu mkuu na rafiki yetu mkuu gavana wa Nairobi, pamoja na umwana wa Hana Musalia Mudavadi mwenyewe yuko hapa. Unajua mheshimiwa rais, huyu Musalia ni kijana yetu. Hata kama ni mtu ya polepole, sisi tunapenda yeye, ni mtoto yetu. So Musalia, endelea kuwa polepole namna hivyo. Usilete kimbelembele hapa kwa rais. Ulete kimbelembele hapa, mambo itakwama na unaweza pata huko kwa shida. Na sisi hatutaki mambo ikwame. Si nyinyi mnasema Musalia atulie? Ama mnataka kuwa na kimbelembele? Musalia afanye namna gani? Hapa kuna pastors wa African Divine Church. Pastors wanaohubiri injili ndani ya dhehebu hili, wherever you are, stand up. Askofu mkuu, hawa ni pastors wako. Pungeni mkono kwa askofu na rais wa Jamhuri ya Kenya. Mapasta wako hapa wengi sana. Asante sana. Yesu awabariki. Kwa utawala wetu wa kanisa, Your Excellency, tuna recognize uongozi wa wamama. Na ndio sababu katika kanisa hili tuko na viongozi wa mama, viongozi wa wamama.